Not my love. Yule jamaa nani? Unaweza kuambia usisome nani mwanangu na umri wako afu unafanya hizo kazi hata upendezi. Bwana ingilia hivyo. Eh, kamwaga. Kigugumizi tu mpaka kucheka. Utanitia ugumu wa kazi. Kuna wengine mlikuwa mmekaa tu backbencher. Endelevu. Kumbe gempadi. Sasa kwani gempadi ndo nini? Origin from Smartbuy hypermarket. Huyo mtoto bwana kishaanza kupata maziro zero mimi mwenyewe nashangaa. Atakuwa akafuata akili za mjomba wake Mwakipesile huyo. Karibu. Bwana Kipara. Naona upitishi hata dakika. Hata siku moja. Nilitaka kushangaa ndugu yangu. Mwezi huu bwana eh wakati wa hela yenu hii eh. Ah bwana hata gari haliwezi kupitisha. Eh niambie unasemaje bwana Kipara? Eh? Nikusaidie nini? Unisaidie nini? Eh. Usi. Mshahara. Ah umekuja kufuata hela yako. Eh. Wewe nipe tu bosi maana ndo mshahara wangu wa kwanza. Tokio umenipandisha chio. Eh. Ah hela yako. Yaani ndo CCTV. Ah bosi. Sasa mambo ya CCTV yanaingilianaje? Ah niulize swali, hilo jibu hilo. Games watu hapa sasa hivi. Unasemaje? Ah mna. Eh hapo tushamalizana hapo. Mzee mimi nakuogopa, umeniajiri tu. Umeniajiri lakini nikuvuna. Unaniambia mimi? Ah mna bosi. Em toka alafu ingia tena uniangalie vizuri. Sasa hivi? Eh, nenda nje. Alafu nrudi. Eh. Sasa hivi. Eh. Fanya kazi ya cheese sana. Nimerudi basi. Si tushamalizana Kipara? Bosi, hii ndo hii. Kwani una mchezo na mimi tena? Bosi mimi naomba unamisha kile chosi kitaki tena. Wewe nimeshakupandisha cheo. Mbona una shukrani Kipara? Mimi huku sinto paeza. Alafu kwanza kule kwa mwanzo kuna malupulupu. Basi dawa yako inachemka, wewe nenda tu. Hamna bosi, 20,000 mbona inatosha. Nitadili na wewe baadaye. Mapicha picha fulani hivi mzee wangu, si unajua? Make sure mwanga wa flash haupigi usoni hapa, si unajua tena? Hata shemeji yako mwenyewe akiwa anajua kabisa Sigwa. Naelewa mzee. Wewe. Hapana, rudi kwa hapo. Yaani sikia. Tulia kwa hapo. Yaani roengo fulani hivi. Hivi hivi. Haya poa poa. Oi. Kupiga picha 10,000. Za wapi hizo bro? Sisi hapa hapa Smartbuy mzee. Sisi tumekuja kufanya shopping. Mimi nimekuja kuchukua hela picha hivyo. Naomba nionane na meneja yako. Hapa meneja hayupo. Hapa pana mkuu tu. Ndio huyo huyo. Sasa meneja wetu wa nini? Kwanza meneja wetu sisi hayupo. Wewe unamuelewa huyo? Sikia bro, huo utaratibu haupo. Naomba nionane na bosi wako. Yeye ndo inabidi atuambie ameanzisha lini utaratibu wa kuchajisha watu picha hapa. Afu hujanizoea tu. Sikizeni nje niwaambie kitu. Nyewe pigeni picha huko kote location yote ya nyewe tandikeni mafoto tu. Yaani cha muhimu msiache kututag. @smartbuy hypermarket au sio? Instagram ya. Huko huko nyinyi si wasanii nyinyi. Dancers. Nyinyi madansa. Mna dance kwenye kazi za watu au sio? Pumbavu nyinyi. Sema fresh tu, yaani cha muhimu msisahau kututag kule. Huko IG huko. Sema naweza nikapata picha moja? Tupige picha moja bro. Nikapozi.